mchuano wa siku ya leo, ikiwa kikosi cha Ulinzi Stars kiko nyumbani, kitakuwa kinawakaribisha Western Stima. Kwa haraka kabisa, nasomea lineups ya vikosi zote mbili. Center referee siku ya leo anajulikana kama Jafet Juma, atakuwa anasaidiana na Samuel Kuria, Austin Ochieng, Osea Omondi fourth official, na matchcom tuko naye Caleb Amwai. Kikosi cha Ulinzi Stars siku ya leo, kumbuka wako nyumbani. Thank you.
Na mpira umeweza kukwisha. Kio timu zote zimeweza kwenda sare moja moja. They told me everybody's 15 minutes in a different time zone.